Sikukuu ya Krismasi imeadhimishwa kwa njia tofauti kote ulimwenguni. Wakristo wakifika kanisani kwa ibada ambazo zilikuwa zimeandaliwa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Na kama Kazogunga anavyotuarifu, ujumbe mkuu umekuwa amani na kukumbuka wasiojiweza katika jamii ili kuweka tabasamu nyusoni mwao. For you to experience this great joy, please I urge and beg each one of us, I included, let us make room for him. Because in him, there is room for you. Katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi, Jackson Ole Sapit, askofu wa kanisa la Kianglikana, akiongoza ibada hii ya kipekee kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Nyimbo zikisheheni na maombi pia yakisikika. Ombi lao kuu likiwa kuhimiza Wakenya kujumuika na wale ambao hawakubarikiwa ili kuwapa furaha. Let us share our love together. Let us not overindulge. Let us not be selfish. Let us not be ourselves. Let us go out to share with others. Let us make a courtesy visit. Even we can make a courtesy call so that at least we can make somebody smile during this time of Christmas. Waumini katika kanisa Katoliki la Holy Family Basilica wakiongozwa katika ibada na askofu wa jimbo la Nairobi John Cardinal Njue. Mishumaa iliwashwa na ubani ikifukizwa kuambatana na mtindo wa kuadhimisha siku hii ya kuzaliwa kwa Mwokozi. Hata hivyo, swala la uongozi bora kwa taifa ifikapo mwaka 2019 halikukosa kutajwa. To the leadership of the country, I hope that Christmas is a time of renewal, a time to think about the coming year, to clean our country of corruption. Na katika ujumbe wake kwa ulimwengu wote, Papa Francis amehimiza uwiano na utangamano miongoni mwa walimwengu, hususan Ukraine, Afrika na Syria. Ujumbe ambao Papa Francis hutoa mara mbili kwa mwaka, siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu na kufufuka kwake, yani Easter. Diverse religioni. Kazogunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.